الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على البشير النذير الذي أرسله الله رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. أي نوزان وإسلام بعدكم شكروا من يزيمكم سبحانه وتعالى نكتك رحمة أمان زمنه ونمتوم محمد صلى الله عليه وسلم. إما بكلي وحديثي وترك عبد الله بن عمرو من يزيمكم أورا ذناه أنا سيم عبد الله ومنتوم صلى الله عليه وسلم أمم سكية يمنيوه وما عبد الله بن عمرو أمم سكية منتوم صلى الله عليه وسلم أنا سيم الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. ومفونغا نا قرآن نفيتو أمبابيو فيتامومبيا أمجيا سيكو القيامة. هابا مناكي وكفونغا سوا سوا نا وكسوما قرآن سوا سوا باسي هيفي من يزيمك سبحانه وتعالى أتا فيفانيا فيومبي فيكومبي ويبي. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema kwamba yakulu siyam funga itasema Rabbi manatuhu ta'ama wa shahawat, kwa mamona mimi nimemzuilia huyu kula, nimemzuilia na matamanio yake yote ya halali mchana kutwa. Pengine nyumbani kwako kwenye friji yako kuna matunda kila aina, kuna nyama kila aina, lakini ukasema hapana, sivitumii hivi, natekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile una mke wako au una wake zako, ukasema huu mchana huu wa Ramadhani mimi sifanyi chochote kwa sababu sasa natekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funga itamwambia Mwenyezi Mungu na kuomba ya Rabbi uwasamehe, umsamehe mtu huyu au wasamehe watu hawa kutokana na kitendo chao cha kujizuilia na mambo yote mazuri mazuri ambayo Mungu wewe uliwahalalishia, lakini waliacha kwa sababu hiyo. Funga itamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usamehewe kwa sababu ya kutekeleza ibada hii ya funga. Kwa mujibu wa hadithi hii, kila Muislamu, kila mfungaji asichezee kipindi hiki anafunga, asitie upuuzi wa aina yoyote kipindi hiki anafunga, kwa sababu anatakiwa afunge sawa sawa ili funga ikasimame mbele ya Mungu ipate kumuombea. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema wayakulu al-Qur'an, na Qur'ani nayo itasema Rabbi nimemzuilia huyu usingizi wake usiku, hakulala, alikuwa akisoma Qur'ani, na kuomba umsamehe. Qur'ani nayo itamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuombea yule aliyekuwa akisoma Qur'ani katika dunia hii. Ndio maana tunasema ndugu zangu Islam, tujitahidi kipindi hiki ndio kipindi cha mavuno na ndio kipindi cha wewe kujiwekea uthibitisho kwamba somo ikakuombea au isikuombea, na ndio kipindi ambacho funga Qur'ani ikakuombe au isikuombe. Kwa maana hiyo, tuache yale yote ambayo tunasema si tunapoteza muda ili jua lizame tukale. Kwa hakika tunajiandaa sana katika mambo ya vyakula, vinywaji, kila aina, lakini ndugu zangu, tusisahau kwamba wewe unafunga unatafuta shufaa kwa Mwenyezi Mungu upate msamaha, unasoma Qur'ani kwa sababu unatafuta Qur'ani ikakuombe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipata kusema siku moja, alisema ikra'u al-Qur'ana, someni Qur'ani, fa innahu yati yawm al-qiyama shafi'an li ashabi, kwani Qur'ani itakuja siku ya kiyama kuwa muombezi kwa yule anayesoma Qur'ani. Muda mwingi unachezea simu, muda mwingi uko na laptop, muda mwingi unasoma magazeti, muda mwingi unasoma hadithi kwenye simu,
alimuradi kwamba muda wa kusoma Qur'ani hatuna, tujitahidi. Kama hatuwezi kuacha kabisa, tupunguze, tupate muda mwingi wa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu akatupe msamaha kwa kuyashika mambo mawili haya. Tufunge sawa sawa, tusome Qur'ani sawa sawa, ili tukapate msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم خصوصا ابي بكر الصديق وابي حفص عمر بن الخطاب وابي النورين عثمان بن عفان وباب العلوم والحكم سيدنا علي بن ابي طالب وبقيه اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر. والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.